ya uongozi wa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, ambaye anashtakiwa kwa tuhuma za ufisadi na ambaye hatima yake kusalia mamlakani bado haijulikani. Wengi wa wananchi wamehusiana na swala hilo, na sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Chichi Josephine kutoka kaunti ya Nakuru atuarifu zaidi. Na mwenzangu unakupata vema, na hapa niliko niko katika eneo la mji wa Nakuru ambapo nimekita kambi ili kutaka ama kutathmini maoni ya wenyeji wa Nakuru kuhusiana na masaibu ya gavana wa Nairobi, gavana Mike Mbuvi Sonko. Na basi nimefika hapa ili kutaka tu kujua maoni yao kuhusiana na gavana huyu na masaibu ambao kwa sasa yamemkaba. Basi nitaweza tu kuongea na watu kadhaa ambao ni wenyeji wa mji huu ili waweze tu kuniambia kuhusiana na hao, je, wanaona ni vema gavana wa Nairobi Mbuvi Sonko kungaturiwa na je vile alivyo tia sahihi kuweza kupokonywa idara 4. Basi wenyeji wataweza tu kutuambia kwa wao wanaona je ni halali. Basi nitaweza tu kuungana na wenyeji hapa, mmoja wao akiwa ni huyu. Utanieleza tu jina lako na pia uniambie kuhusiana na wewe maoni yako ni yapi. Tunajua idara 4 ambazo zilikuwa chini ya utawala wa gavana Sonko zimeenda katika serikali kuu. Kuhusiana na wewe una yapi ya kusema? Okay, asante sana. Kwa majina mimi naitwa James Otieno. Kulingana na gavana Sonko yenyewe, kazi ambayo alikuwa akifanya hakuwa akifanya vizuri, sababu kitu ya kwanza amefanya, amekuwa gavana wa Nairobi kwa muda bila kuwa na assistant. Kwa hivyo hiyo ndio sana sana imemletea shida, sababu angekuwa na assistant kazi ingekuwa mzuri. Kwa maoni yangu mimi naona afadhali hata hiyo idara tatu ambayo zilichukuliwa, zinge badala ya kuchukua hizo za idara tatu wangefanya tu mpango iwe impeachment kama ile ya Kiambu. Na labda tu ni kukatize kidogo unielezee wiki ijayo. Tunajua kwamba kuna kikao ambacho kitaweza kutathmini hatma ya gavana Sonko. Kuhusiana na wewe, je, unaona angatuliwe ama asalie pale pale? Ingefaa angatuliwe, sababu kulingana na mambo yenye iko sana sana tunapigania na ufisadi. So akipatikana na ufisadi, basi akae kando, wengine waendelee. Yes. Asante sana. Kwa dakika za kuhesabu nitapatana na mmoja ambaye pia atanieleza maoni yake. Labda tu karibia hapa jamaa, uniambie tu majina yako na kuhusiana na wewe una maoni yapi kuhusiana na kungatuliwa ama idara 4 kuweza kuchukuliwa na serikali kuu. Sema kweli, kwa upande huo, upande wangu mimi naona Governor Mike, I have a phone. Naam, kidogo tu niende kwa mwingine. Uniambie tu kwa dakika za kuhesabu, wewe kuhusiana na wewe una yapi ya kusema kuhusiana na idara 4 kuchukuliwa na serikali ya kaunti, na pia wiki ijayo tunaweza kujua kwamba kuna kikao ambacho kitaweza kutathmini hatima yake gavana Sonko. Wewe una maoni yapi, asalie ama ngatulie? Maoni yangu ni hivi, ile procedure yenye nitakani ifuatwe ni ile maneno ya kaunti. Kaunti akingatulia yeye, hiyo ni sawa tu, kwa sababu mambo ni parliament ya Nairobi ndio inafaa ashulishe hiyo maneno, kama naondolewa ama asiondolewe. Kwa hivyo hii mambo nyingine akuachia yeye, sijui mambo nyingine, hiyo ni kasibure. Ile kitu mzuri, ile speaker ya ile kaunti ya Nairobi ndio inapiga kura, kama naona yeye ni mbaya atoke, kama ni mzuri arudi kwa kasi. Naam, asante sana. Kumbuka hayo ni maoni ya baadhi ya wenyeji wa Nakuru, wakisema kwamba wengine wanasema kwamba gavana Mike Mbuvi Sonko afanga tuliwa na atoke mamlakani kama inavyofana. Basi wengine wanapinga jambo hili na kusema kwamba anafaa salie pale pale. Basi tutazidi tu kuangalia jambo hili hapa katika kaunti nambari 32 ambayo ni kaunti ya Nakuru. Kutoka kwangu, jina langu ni Chichi Josephine, kwako studioni. Awesome.